ila kwa kuwa tulie naye sasa na thamini cha nyumbani, ninasema wale wabisi wote miaka hii watakiona cha mtemakuni. Mimi nilishawahi kusoma kitabu cha mtemakuni. Sasa hawa wanaobisabisa wanajua mtemakuni alikiona nini mpaka kaamua kuitema hiyo kuni. Lakini vile vile nilishawahi kusikia kwamba kuna mkuu wa mkoa aliwaamuru watu wake wapande miti katika mkoa wake. Pengine alitaka kuona manufaa na taswira njema katika taifa hili. Na huyu atakuwa alijua thamani ya miti, ndio maana akawaamuru watu wapande miti katika mkoa wake. Sasa mimi nawahakikishia, yaani ni bora uamini kwamba Mungu yupo alafu ukienda usimkute kuliko kuamini kwamba Mungu hayupo alafu ukienda umkute. Pumbavu. Nasema na wewe utakiona cha mtemakuni.